ya makateli. Unajua kuna mahospitali nyingi inaendeshwa kwa pesa za umma na hakuna kazi yote wanafanya. Ukora mtupu. Yeah. So, kazi ambayo nimefanya ni kwamba nimeambia Wakenya kwamba ndani ya miezi sita kuanzia mwezi huu tutakuwa tume digitize all government services. Tumeweka katika digitization ndio tuweze kufuatilia kama ni maneno ya payment ya NHIF, kama ni maneno ya malipo ya hospitali, kama ni maneno yale yote ambayo yanahusikana na mambo ya ardhi, na mambo ya ushuru, na mambo yale mengine yote. Utashangaa kuelewa ya kwamba asilimia 15 peke yake ya services yote ya serikali iko katika digital platform. Na ndio unaona kuna fuja kila mahali. Imenibidi tubadilishe system ya kukusanya ushuru. Kwa sababu tunasanya 60% kwa mfano VAT, pesa ambazo ni tayari ni haki ya serikali kuichukua. Lakini tunapata 60% kwa sababu kuna fuja kila mahali. Saa hizi katika KRA tuna implement a new tax system. Itakuwa tayari by 1st of February. Kwa sababu tunataka kuisukuma ile ushuru mpaka 95-99%. Na tukifanya hivyo, ndio tutahakikisha ya kwamba tunapata ushuru wa kutosha ya kudeliver services ya serikali. Mheshimiwa Rais, katika serikali iliyotangulia ambayo wewe ulikuwa naibu rais, mlianzisha mpango wa kukodi vifaa vya matibabu katika serikali za kaunti, mradi ambao